mfalme mara ya pili tena embwe zangu jipe. Precious na Maureen ni watoto wetu, tuliwapenda sana na tulijaribu tu vile tungeweza kuongea na Maureen kwa sababu Maureen alikuwa anaongea na kama mimi kuna siku tuliongea na yeye, nikamuuliza sasa amepanga namna gani na maisha yake, na akaniambia sasa ana mipango ya kurudi shule. Kila alikuwa amefanya hiyo diploma ya food and nutrition, alikuwa nutritionist. Akaniambia sasa kwa sababu kazi ipatikani kwa haraka, nataka kuongezea nyingine ambayo itaendeshana na hiyo yake. Kipigo kwetu sisi wana youth sababu amekuwa hana mengi, anakuanga tu ametulia vizuri, anakuja na mtoto wake, unaona wako hapo tu, pia mtoto wake alikuwa mcheshi, anakuja anakushika. He was a good girl. Na idu wa thani turamuhoyagira one day she might recover from what she was struggling from. Na nturaugite maundu no mathii wega. I have one ask. Ndina kindu kimwengu enda kumuhoya. Ta aciari niu njaga Nairobi bypass aria manjui. No njuge aciari ithui ciana twina maundu maingi muno turabitukira. Especially ithui turekara taoni. Because you know in town maundu maria maingi moru na mega mahapenaga taoni. Niguo? No njuge muciari mundu angigukaira tukenda kumenya ringi twikaga atia kana niki tutari kaba ugerio tunyitirire in whatever way you can. Na tukiri ogoko kaunti ini ya Kirinyaga ni ati